the National Assembly, Honorable Justin Muturi, who is also the party leader of the Democratic Party of Kenya. And several friends here, all protocol observed. Na watu wa Meru. Governor ni nani? Mimi ni mbunge maalum pale National Assembly na nimetoka mbali kule Western Kenya, kaunti ya Vihiga. Na nimetoka kwa na salamu. Umepokea salamu za Vihiga? Mimi pia ni seneta mtarajiwa wa kaunti ya Vihiga. Na nimekuja hapa kwa sababu ya kwanza Mheshimiwa Mwangaza na wanawake ni marafiki wangu wa dhati. Tumetembea na hao, tunaongea na hao kila wakati, hata tumetembea sehemu zingine duniani na hao. Jambo la pili, mimi pia niko hapa kwa sababu tuko kwa kamati moja kule bungeni na Mheshimiwa Kawira, kamati ya ICT Komisi. Lakini walituma mimi nikuje niwaakilishe hao wengine. Nimepokea salamu zao. Vile vile tuko kwa kamati nyingine na Mheshimiwa Mwangaza ambaye inaitwa House Business Committee, na hiyo kamati chama ni wetu ni bwana spika ambaye yuko hapa. Mimi ningependa kusema hivi na mnisikize kabisa. Kawira ameanza kupractice bila atakaa kwa kanzo governor.